Mimi nikiwa sub county police commander wa Meru South na maofisas yangu tumeweza kufanikiwa kupata jambazi sugu yule anayehusika na kunyang'anya watu pesa akisema anawatengenezea pesa. Hapa inaitwa wash. Kwa hivyo tuko naye Lawrence Mugendi Kirago ambaye sasa aliweza kupatana na mtu mmoja kwa Facebook. Hao watu wanatumia Facebook. Basi walipopatana pale huyu alifanya friend request 2018. Wakaongea kidogo kidogo wakanyamaziana. Sasa iliendelea tarehe 30 December 2020. Sasa huyu Mugendi wakaanza kuongea na yule ametupatia report. Vile waliongea wakabadilishana namba. Wakawa sasa huyu Mugendi anasema yeye anatoka Chuka lakini alikuwa Thika. Sasa kauliza yule mwadhiriwa ya kwamba ungependa nikuletee nini? Akamwambia nitakuletea mananasi. Na alimletea mananasi tatu. Hapo ndio Mugendi akaanza kusema kuanzia 2018 yeye alikuwa Somalia. Na ako na pesa ambazo ni ransom ilipewa Al-Shabaab, yeye aliweza kuwaibia, sasa ako na pesa mingi sana.